Like any other child, I go to the university here and my certificate, 7 years tamaking kila pahali, nikakuja bila kazi, nikienda kwa maofisi, sipati mtu wa kunishika mkono. I have no godfather. Those who have godfather wako kazi, lakini mimi kwa sababu ni mtoto wa mama boga, mimi kwa sababu ni mtoto wa hasala, sipati nafasi. Sasa nikaamua nitakuwa kwa boda boda. Nikaenda kwa boda boda, wameongeza mafuta. Nikaenda kwa boda boda, wamefanya hivyo vyote wanafanya. Sasa wameninyima kazi, wamekuja kwa boda boda, wanataka tuende wapi? Kama Ruto ataki wanawake wazae, atuambie. Juu hakuna venye unaweza pandiza diapers zenye wanawake wanatumia wakizaa. Anapandisha pia hygiene, anapandisha sanitary pants. Tunaomba Ruto, kama hataki kutusikia, lazima ashuke kutoka kwa mkuyu, akuje huku chini, tuangalia huku chini. That will be a one-term president. Ruto must go. Already we are struggling to have those pants. Watu wetu huko nyumbani wasana hawawezi nunua pants, na hatuwezi kubali waongeze tax ya pand. Reject the bill. Kama wanafunzi tunateseka, pesa ya HELB haijaingia, capitation bado haijaingia, na bado tunasoma. Swali ni je, nataka tusome aje? Amjatupatia HELB, amjatupatia capitation, school fees tunangoja kulipa. Wanafunzi tutasoma aje? Tutasoma aje? Niko na sister, niko na mama, na niko na dem. Alafu wanasema ati pads zinapenda bei. Ukipiga calculation, softcare ilikuwa 75, for the new bill itakuja 115. Hao watu watatu wataishi aje? Our mothers are vulnerable during the year, that year's month, day of the month. Kwa hivyo lazima tuwalinde. I'm here for you. We are really marginalized. Wanatu marginalize kwa makazi, wanatu marginalize kwa tender, na pia wanatu marginalize kwa health. We are saying that the finance bill 2023 did not improve our health, did not improve our education, and that did not improve our security. We still facing a poor healthcare system. We are facing with a stupid education system, and we are also faced with tough economic times. So we are saying no, no, no. We don't want the finance bill 2024. Reject, not amend. Reject.